Wewe unijui vizuri wewe. Unajua mimi nitakuja kwa polisi. Wewe unafikiria mimi nilika koko na deni yangu na unaniandiaandia hapa? Sasa. Hivyo je, umeamua utanipe pesa na uko unanigombanisha kwa simu? Umeamua tu hivyo kabisa? Aje. Sawa, na uko unasikiti nani? Ye? Yeah. Mimi nilika koko. Uko unasikizia nani? Sawa, sasa hiyo mambo tafika kwa polisi. Wewe unaongeanga namna gani? Kuzinika ama kukilika? Wewe unanifuza mimi? Kuzinika ama kukilika? Unanifuza mimi wewe mwenyewe unatembea tembea hapa hivi? Natembea nini? Na unatembea tembea na bibi yako anafanya kazi huko. Sasa kwani mimi sina kazi? Wewe na huko unatembea tembea hapa ni baleza yenge kwa huko anafanya kazi huko. Aje. Na mimi ndio huyo huko kote kote hivi na mimi ni kwani? Yeye anafanya kazi huko town huko anasema hapa. Anafanya kazi gani? Unajua kazi bibi yangu anafanya? Na si anafanya kazi ya kutembeza matako huko town. Ei. Ala. Matako ni? Ya kuku. Anatembeza ndipo kana mugu. Mugu ya nini? Ya kuku. Hey. Wewe mwenyewe unatembea. Mimi nauliza wewe, mimi nimekuja majuzi. Mimi nimekuja majuzi. Na umekuja kunichokoza. Nimekuwa naongea kwa sababu. Na mbona niambia mimi nakuchoka? Na sio unanitukana. Hata mwenye huko nalalambikanga naye hapa kukuzi hata sasa. Unajua? Wewe jiga izumi usinitete. Uko na unakuja kugombanisha na? Usijaribu kunilinga na wewe. Acha mimi niende. Tafadhali toka nje. Toka. Unakuja kugombanisha nani hapa? Sema tu ona wewe sema tu unataka kunifunga ndio. Bado uko unaongelea. Uko ndo wewe. Uko unaongelea hapa. Jaribu rudi hapa siku nyingine tena utaona. Tupate hapa hivi. Ona huyu. Anaongea ongea hapa hivi mkubwa anaongea kwa simu pesa yake imeanza kufurika hapa na kuja kwenye. Please subscribe if you like the video please.